Katika dhikri nyingine ya 6, Allahumma, Allah, inni asbahtu. Dhikri hii ina fadhila, mwenye kuisema asubuhi na jioni 4 marati, mara 4, ataqahu Allahu minan nari, Allah tamwacha huru na moto. Inakuja hivyo katika hadithi. Allahumma, Allah, inni asbahtu. Tumetangulia kusema hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qala hina yusbihu Allahumma inni asbahtu ushiduka, mpaka mwisho wa dhikri hii. Allahumma, Allah, inni asbahtu, kika mimi nimeianza asubuhi, ushiduka, nakushuhudisha wewe Allah, ay aj'aluka shahidan, nakujali na kufanya wewe Allah kuwa ndio shahidi kwa haya nitakayoyasema, kwa kukiri tauhidi ya kupokesha wewe Allah. Pamoja Allah kila kitu ni shahidi wa ushhidu hamalata arshik, na ninawashuhudisha hamalata arshik, ay min almalaika alkiram, malaika ambao wamebeba arshi yako, wabebaji wa arshi yako, ambayo kwenye Qur'ani, wa yahmilu arsha rabbika, wataibeba arshi ya Mola wako, mlazi fawqahum yawma idhin 8, malaika 8 wametajwa, wana nguvu kabisa. Kwa hiyo ninawashuhudisha hamalata arshi, wabebaji wa arshi yako, wa malaikataka. Kwa hiyo malaika wale waliobeba arshi ni malaika, na hapa tena wanataja tena malaika. Tumeelewana? Ni atfu al-aam ala al-khas. Sam malaika ni aam, hata wale waliobeba arshi nao ni malaika. Kwa hiyo wametaja khasa wabebaji wa arshi, wakatajwa kwa ujumla malaika. Kwa hiyo wameutufishwa wale aam baada ya kuwamtaja khasa wale 8 tu wabebaji wa arshi, baadaye wakatajwa wale wote malaika wote na washuhudisha. Kwa hiyo umemshuhudisha Allah, umewashuhudisha malaika waliobeba arshi, umewashuhudisha malaika wote kwa maneno ambayo utayasema. Tena wa jamia khalqik, na viumbe wako wote. Angalia hiyo dhikri ndio kuisema, hujasema maneno hapo, annaka anta Allah, ndio washuhudisha kwamba wewe ni Allah muabudiwa, wewe ni Allah. Hiyo ndio shahada yako sasa, nakiri kwamba wewe ndiye Allah, la ilaha illa ant, hapana muabudiwa mwenye kumwabudiwa haki ila wewe tu, wahdaka, hali ya kuwa peke yako. Waatilia mkazo nini ile taukili Allah ile, illa ant wahdaka la sharika lak, huna mshirika wewe, wahdaka, wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk, na kwamba Muhammad ni mja wako na ni mtume wako. Ndio hiyo unamshuhudisha Allah, unashuhudisha na malaika na viumbe wote, unawashuhudisha kwamba Allah ni mmoja, Muhammad ni mtume wake, Allah peke yake hana mshirika. Ndio hiyo dhikri ambayo unaisema. Umesema ushihiduka, ninakushuhudisha. Kwanza Allah ni shahidi, katika majina yake ni ash-shahidi. Shahidi maana yake akimpotei kitu chochote ndio shahidi, kila kitu anakijua, anakishuhudia. Allah ndio shahidi, la yaghibu anhu shay, chochote kifichiki kwake, kubainisha ukubwa wa Allah, ufalme wake. Kwa sababu arshi ni kubwa kuliko kursi, arshi. Kwa hiyo malaika bila shaka watakuwa na wao ni wana nguvu, au malaika wana nguvu pia katika faida, bali pia katika mambo yanayotaja kwamba sio kwamba arshi kubebwa na malaika kwamba Allah anahitajia lazima ibebwe na yeye abebwe. Sasa Allah anahitajia abebwe na hiyo arshi, la, yeye wala Allah hahitajia wa malaika wala uko kubebwa kwenye arshi, sababu ya Allah ni mwenye kujikwasia mutlaq, mwenye kujitosheleza, wala hahitaji chochote, hataki msaada wote kwa viumbe, sababu Allah ni mkamilifu. Dhikri ya 7 na ya mwisho katika darasa tutasoma leo ni Allahumma, ewe Allah, ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqik faminka wahdaka. Hii na fadhila pia, mtu mwenye kuisema faqad adda shukra yaumi, ametekeleza shukrani ya siku yake. Akisema asubuhi, siku yake yote ameitekeleza kwa shukrani katika siku hiyo. Na atakayesema jioni, adda shukra lailati, ametekeleza shukrani ya usiku wake, yani ameshukuru katika usiku huo, ameshatekeleza shukrani ya usiku huo. Tumeelewana? Kwa hiyo kuna kutekeleza shukru, kumshukuru Allah.
haya. Ma asbaha bi min ni'mati, yani kama kusema yoyote ambayo nimeamka nayo yani asubuhi, nimeamka nayo asubuhi katika neema, yoyote ambayo nimeamka nayo katika neema, au bi ahadin min khalqika, au ameamka nayo mmoja katika viumbe wako, yoyote katika viumbe wako, faminka, basi inatoka kwako, wahdaka, hali ya kuwa peke yako, la sharika laka, huna mshirika wewe, falaka alhamdu, ni zako wewe tu himdi zote, walaka shukru, na shukrani zote ni zako, bado unastahili kushukuriwa Allah. Kwa hiyo hadithi ya anaitwa Abdullah ibn Ghannam al-Bayadi, sahaba Abdullah ibn Ghannam al-Bayadi al-Ansari, ni sahaba. Kwa hiyo imekuja kama mqala hina yusbihu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ma asbah biha, kaitaja hiyo hadithi, faqad adda shukra yaumi, na akifika jioni pia ametekeleza shukrani za siku na jioni yake pia. Tumeiona hapo Allahumma, ewe Allah, ma asbaha, ma sara musabihan li min adhimi an-ni'am, anasema hivyo, ma asbaha bi ay hasala li fi sabahi, neema yoyote ambayo nimeipata mimi katika asubuhi. Ndio sema ma asbaha bi, yoyote ambayo nimeamka nayo katika neema, yani neema yoyote ambayo imenifika mimi katika asubuhi, au imemfika yoyote katika waja wako, basi inatoka kwako. Ndiyo ma asbaha bi, yoyote iliyonifika mimi niliyoamka nayo katika neema, yoyote niliyoamka nayo katika neema, au yoyote ameamka nayo yoyote katika waja wako. Kwa hiyo hapa anasema ma asbahi hasala li fi sabahi, neema yoyote iliyonifika mimi katika asubuhi, au iliyomfika yoyote katika waja wako, viumbe wako, yani katika viumbe wako, faminka, basi inatoka kwako. Sawa, neema yoyote iliyonifika mimi katika asubuhi, iliyonipata katika asubuhi, au iliyompata yoyote katika viumbe wako, inatoka kwako. Na jioni pia unakiri hivyo, kama chochote kile kinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Neema za kidunia, sawa, kuna mavazi watu wanapata katika dunia, vipando, makazi, usalama, kusalimika na maradhi, mtu kuwa mzima, kwa sababu utatembelea utaona masala mengine ulimwenguni kwa watu wananyanyasana sana, lakini katika kuumwa Allah ana jambo lake. Hapa hakuna habari ya tajiri, wala tena hawa watu wengine watakuta mtu mnyonge wala ana neno mwenyewe, anaweza kuumia tu, ana kidonda chake, akachukua dawa kupiga, hiyo anapiga, anasafishia meno mwenyewe, akajipanika pale siku 2-3, huyo anadundika kama kawaida. Lakini tajiri akakaa na duda lake kama amekwenda huko. Ndio huwa ni hivyo, watu wanakula, hawapimi, hawafanyi kadha, hawana kitu chochote katika vyakula, hakuna masuala ya vitamini kucheki, lakini wanaishi miaka 60-70. Na kuna wengine watu kila kitu kinaangaliwa, kila kitu, lakini wako India huko. Haya ni Allah mwenyewe amekadiria hivyo. Hapa nani anaenda kucheki hapa? Baada ya muda na kucheki mwili wake, afya yake nani? Kwa sababu kwa watu wanaotazama hapa, nikienda kucheki ndio nitajitia pressure bure, nibaki hivi, sio? Watu wao sema hivyo, bora baki hivi mwenyewe, fenesi nini na nasi mimi nakula. Lakini sasa utaenda sasa inabidi sasa mambo gani usile tena, ndio hapa nishakosa boarding, sio? Maharage usile tena. Lakini watu hili, kwa hiyo mtu kumuomba Allah kwamba umefika salama, amekusalimisha, hiyo ni neema kuwa mzima. Kwa maana leo kuna watu wanafanya operation, kuna watu wamelazwa, kuna watu wa migongo, kuna mtu afanya, lakini umefika hii jioni, na hapo mchana ufanya harakati kama zao, na huenda wao yafanya harakati nyingi kama wewe, lakini umerudi salama kabisa, umeona familia yako, au umekufika jioni vizuri mwenyewe. Kwa hiyo unashukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amekusalimisha. Kwa hiyo neema yoyote uliyoipata, kama neema za kidunia, tumeelewana, na nyingine, na kuna neema za dini. Umejua masaili ya dini, labda leo umeswali Jumaa mapema kabisa, ulikuwa umesikiza khutba, umesoma surati al-Kahfi, sawa, humbaki na imani yako ya dini mpaka sasa. Kama ni mtu ahlus sunna, au yani unachukia bid'a mpaka sasa uko hivyo. Kwa maana Allah akikudiriki mauti, kama umekufa, unachukia bid'a katika huu ulimwengu. Bid'a wewe unachukia ushirikina, unachukia mambo maovu. Upo katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, umekaa
baina ya swala mpaka swala nyingine kuna kusamehewa madhambi madogo. Ikiwa hujafanya madhambi makubwa, sasa kana hapo hujasengenya, ujifunga unasamehewa madhambi madogo baina ya maghrib mpaka isha. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna neema Allah amekupa, lakini kuna wengine pia hapo hawajadilikiwa hivi kupata jambo hilo. Kwa hiyo unamshukuru Allah Taala. Kwa hiyo itabidi tuchukue hivi alivyozungumza al-Azim Abadi rahimahullah, ma asbaha bi ay hasala li fi sabah, neema yoyote ambayo imenifika mimi katika asubuhi, yani basi au imemfika yoyote yule katika viumbe vyako, basi inatoka kwako. Kwa maana kukiri huku kunamfanya mtu hata kama una uwezo usiwe mnyanyasaji. Mara nyingine mtu anaweza kuzungumza labda na wafanyakazi wako ukatumia neno silo, mara nyingine mtu anaweza kufanya hivyo, na mwingine akajifakhiri akazungumza maneno ya kujifakhiri, lakini mtu anaona kwamba inawezekana tu. Watu walikuwa matajiri, sasa hivi wanaomba wanakopeshwa, na huko benki wakienda mtu akopesha, wale watu wa benki wanaambiana tusimpe, walikuwa jeuri wenyewe, wanaambiana wanakuzungusha tena. Watu walikuwa watawala, sasa hivi wamekuwa watu wa kawaida. Jana alikuwa anaweza kuamrisha barabarani akipita, trafiki leo atasimamishwa, leo kadha, yani ndio ulimwengu uko namna hiyo. Kwa hiyo mtu wewe unachoona bora umwelekee Allah na kumwabudu na kumshukuru yeye kuliko mtu kumaliza mambo yote katika huu ulimwengu. Kwa hiyo kukiri neema kwa Allah, kwamba neema zote inakupata inatoka kwa Allah, na mambo kama haya. Yakfika rabbun lam tazal fi fadlihi mutaqalliban fi sirri wal i'lan. Ibn Qayyim anasema hivyo, anakutosheleza wewe Mola wako, hujaacha kuwa upo katika fadhila zake. Mutaqalliban, ni mwenye kugeuka fi sirri wal i'lan, katika siri na ala, lakini upo katika neema za Allah na unazigeukia neema za Allah. Kwa hiyo inshallah tutasimama hapo darasa